kama yeye ni mgonjwa ana pesa au hana pesa aweze kupata matibabu ya kutosha. Nne ni the right to education, haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, wazazi wana pesa au hana pesa, aweze kupata elimu sawasawa kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Tano, right to work. Kila Mkenya ambaye amefika umri ya kufanya kazi aweze kupata ajira ili aweze kupata riziki ya kupata chakula ya kulisha watu yake, familia yake. Haya ni haki muhimu zaidi katika chama chetu cha ODM, a social democratic movement. Kwa hivyo hawa waandishi wa habari kila mara kwa mara wanasema ati vyama vya Kenya havina sera na kadhalika, sijui wanasoma wapi. Sisi ukiweza kusoma manifesto yetu, tuko na sera sanifu kama ODM. Tuko clear ideology which is enshrined in our constitution. So we want to bring these changes. Here is about to nisema wakati zilikuwa tunafanya campaign ati kushika hatamu ya utawala, kwanza tutahakikisha kwamba Wakenya wote wana chakula ya kutosha. Yule mtu ambaye hana chochote, yule maskini ambaye ni hoihai hawinde, atapata nguruwe sita kila mwezi. Na wale wa mama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, tulisema watapata msaada kutoka kwa serikali. Kwa upande afya, tulisema tutaleta Baba care. Angalieni tofauti Baba care na Ruto care. Sasa kuna tofauti kubwa. Tunaona kuna tofauti kubwa ni kama usiku na mchana. Yale yalikuwa ni poroja tu ambayo alikuwa anasema ati leo tutaangalia ati mahasla, mama mboga, jua kali, bodaboda. Yale yote yalikuwa ni maneno matupu tu kama mazushi ya punda. Sasa sisi tunataka kuona kama tukishika hatamu tutaweza kutekeleza hayo yote. Kwa sababu tunataka watu wengi waingie ndani ya chama cha ODM. ODM ndio mkombozi katika taifa letu. Mko tayari? Mko tayari? Mama mko tayari? Leo tunaanzisha leo hapa mambo ya recruitment ya members. Jana tulikuwa Busia. Mwezi wa Desemba tulikuwa huko Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kisumu. Kesho tutakuwa Bungoma. Tutakutoka hapo, wiki ijayo tutaenda Lamu, tutakuwa Malindi, Kilifi, Tana River, tutaenda Tabeta, Kwale, Mombasa. Baadaye tutaenda Garissa, Mandera, Wajia, kule Marsabit na kadhalika. Kenya mzima, ODM ni chama cha taifa ya Kenya yote. Leo tuko Ingo. Leo ni siku ya Ingo. Tunaanzisha leo hapa, tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana waingie ndani ya chama kwa wengi. Wale wazee ambao wamechoka hapo chini waende juu, waje nafasi kwa vijana hapo chini. Sawa? Na wamama waingie kwa chama kwa nguvu sana. Mama ni maua ya chama. Sio mama ni maua ya chama? Mama mko tayari? Mko tayari? Nataka mama waingie kabisa ndani ya chama. Nilisema juzi na jana kwamba ODM chama ni kama mto. Mto unajua maji mengine natoka kwa mlima huko. Mengine naingia ziwani huko chini. Sasa maji mpya kila siku inatoka huko mlimani inakuja. Hiyo ni vijana hapo chini. Hapo katikati tuko na wamama. Pande nyingine tuko na wale veterans wa chama. Hapo tuko na wazee wa chama. Tuko vilevile na wasomi wa chama, sio? Chama inakuwa na nguvu
kama iko na nguvu ndio taifa inakuwa na nguvu. Si sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Biga mko tayari? Biga wewe. Biga wewe. Sasa mimi na furaha kuona vile mmesoma hapa. Msomo biga ni namba 12. Jana tulikuwa Busia. Busia ni number 1 Kenya mzima. Alafu inafuata na Homa Bay. Number 2. Kisumu number 3. Kilifi number 4 na kadhalika. Sasa hii mnashinda na Kakamega. Iko na 12. Na wale watu wa Busia wamesema watazidi kuwa number 1. Sawa. Na Homa Bay wanasema wanataka kushinda Busia. Tunataka kuona Vihiga itakuwa na mangapi. Hapa Vihiga ndio mwanaye alitoka hapa. Ana Oyangi Mbaja. Sinatoka hapa. Nafika Jaramogi kamili kabisa. Jo Kadenge. Kadenge inatoka hapa. Sipia zika Kadenge ni hii. Ani watu ambao wamekuwa na mimi karibu sana. Kadenge na mpira. Kadenge naye na mpira. Ana mpira Kadenge. Kadenge na mpira. Hatari. Hatari Kadenge. Hatari. Hatari Kadenge. Hatari Kadenge. Sasa mimi nataka kutoa zawadi kwa wale ma branches. Namba 3 niliambiwa ilikuwa ni Biiga. Wapi Biiga hapa? Shema la Biiga, shema ni ya Muhaya, shema ni ya Luanda. Kwa hiyo ando pande Biiga. Biiga napatia 20,000. Emuhaya anapata 30,000. Luanda. Hapo Luanda. Luanda anapata 50,000.